nataka kuzungumzia kidogo kuota na kuyaishi maisha hayo ya hizo ndoto, kuyaishi maisha yako according your dreams. Na nitazungumzia kidogo sana kwa sababu ndoa ndio eneo muhimu sana ambalo linaweza likachafua CV yako au wakati mwingine likaisafisha CV yako. CV ambayo tunazungumzia ile profile yako inaweza ikachafuliwa. Lazima tuangalie aina ya maisha. Tunapozungumzia kuziishi ndoto zako, maana yake ni kwamba kuishi nyumba ya ndoto yako, kanisa la ndoto yako, kuabudu kanisa la ndoto yako, kula vyakula vya ndoto zako, kuvaa mavazi ya ndoto zako, kuoa mke ama kuolewa na mume wa ndoto zako. Hii ndio Mungu ametukusudia toka vizazi hadi vizazi. Ni shida tu ya ufundi imeingilia kati. Watu wanaishi nje ya kile ambacho Mungu aliwakusudia, na hilo ndilo tatizo kubwa katika maisha yote. Na mbanano umekuwa mkali kwa sababu tunakula vyakula ambavyo sivyo tunavyokusudiwa, kadhalika mavazi na kila kitu, na mwisho wa siku tunaharibu. Wako watu walikuwa na heshima ofisini, wako watu walikuwa na heshimika kuanzia mwanzo akifanya kazi, akachumbiwa na akavalishwa pete, wafanyakazi wenzake wako kumheshimu, wakaenda paka kanisani, kanisani ili avalishwe pete, wakiona uchumba, ndoa wakahudhuria, wakachanga na pesa, zote ni kwa ajili ya heshima ya yule binti tu. Lakini kumbe alikuwa anaolewa na mtu ambaye sio sahihi. Matokeo ya mwisho anakufanyia vitendo, hata wakati mwingine anakuja anakukemea kazini, ana tena bahati mbaya mpate, maana anasema ni mbaya mpate mna gari moja, ilo gari moja ndio mnalitumia nyie wote, peleka kazini, anakuja kukuchukua nalo. Siku anakuja umechelewa kidogo, anatoka kazini, anarusha maneno makali, anaropoka. Kile kitendo cha kuropokea kinakushusha ile heshima uliyojenga kazini, pale ofisini, kwenye jamii na kila mahali. Mwisho siku unageuka unakuwa mtu wa kawaida sana. Leo natoa mfano wa wasichana ambao wako huko mtaani. Unamchumba tu kusema amesema atakuoa, mkitembea naye kila saa, anaingiza mkono kama mjusi wa maabara, anakushikashika makalio, anakushikashika hii, unachanochana kila mahali, alafu unakuja kuwa ndoa. Ndoa hiyo sio ndoa tena. Ni vizuri uwe hai, ni vizuri ujiweke mbali. Mwambie usiniguse, mimi ni product ya Mungu, mpaka Mungu akupe mimi, akupe zawadi ambayo ni mimi, ndipo utanigusa. Weka hivi, mbingu zitafurahi. Unaonaje Mungu kule mbinguni atakuwa anafanya hivi? Kwa sababu ya maisha yako tu. Ni vizuri kuishi. Watu wanachukua picha kwenye WhatsApp, wanachukua picha kwenye FB, wanasema kama msichana kazuri yaka, kanapendeza. Jamani, unapendeza wako wapi? Wakati kila mwanaume lazima kufanyie postmortem ama kukague, kila mwanaume lazima ameingiza mkono, bado tunasema ni mzuri na unaamini wewe ni mzuri, lazima urudi kwenye adabu wewe. Bwana asifiwe. Nidhamu ya kwenda unakopaswa. Jua wewe nani. Jua wewe nani kwenye maisha yako. Unapojua wewe nani, utajiandaa kwa kile ambacho unapaswa kuwa nani. Tambua nafasi yako katika maisha. Tambua nafasi yako hapa duniani. Tambua nafasi yako katika ndoa. Tambua nafasi yako tutakaa. Attachment katika ndoa ndio inayosababisha mtu mmoja asiseme maisha ya mwenzake mabaya. Tuje hapa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mwisho kule, Biblia inasema hivi: hao wawili walikuwa uchi wote wawili, lakini hakuna aliyoona aibu kwa mwenzake. Nini kilisababisha usione? Neno uchi haimaanishi kukosa nguo kuonekana utupu. Neno uchi ni kuwa na tabia ambazo hazifai, kuwa na maisha ambayo hayafai, kuwa na moods ambayo hayafai. Lakini Biblia inasema kwamba wote walikuwa na hiyo uchi. Adam alikuwa na uchi, huyu Eva naye alikuwa uchi, lakini hakukuwa na shida kwa sababu attachment ilikuwa katikati yao. Kinachounganisha ndoa iwe salama ni attachment. Kwa hiyo kunapokuwa na ile attachment, inapoanza kuachia, mke anaacha ama mume anaacha, tatizo linachukua nafasi yake pale pale.